Raila Amolo Odinga, umecheza ya kutosha, enda upumzike wewe, uletewe pia kwa nyumba kubwa ukule. Wacha toka jikoni bwana, penye wanapikia. Wajaluo wameshikwa na mafuriko mengi kwa sababu ya tabia yako ya kubrok. Wetangula na Mdavadi walikutoroka kwa sababu wakati mmeibiwa kura na wenzako, wewe unarudi nyuma, unapewa zako na unasema mambo yaendelee. Wakati tunatoka nje kuandamana na wewe, unatuambia ya kwamba vijana muache maandamano, mrudi ndani. Ukipewa zako unakula peke yako. Ukishakula peke yako unaambia watu dialogue. Au utaendelea kutumia Wakenya? Kama unaamini ya kwamba unafanyia Wajaluo kazi, enda Nyando ujenge damu ine ya maji. Wananchi waache kuishi kwa nyumba za mafuriko. Umasikini iko yeye sehemu ya Kisumu mingi sana. In fact, Kisumu city haifai kuwa city sababu ya level of poverty. A city is defined by the large population backed up by development across the city. Wewe hakuna maendeleo iko Kisumu, lakini umeishi kubrok serikali ya Moi, umeishi kubrok Kibaki, Uhuru, sasa uko kwa Ruto, alafu nataka kutumia wenzako kama Kalonzo. Rudisha mkono kwa Kalonzo, kama urudishi wacha ajue mapema na waachane na yeye. Hamtaendelea kutumia watu wa Gen Z. Mnasema vijana enda nyumbani, na wakati wanaua vijana wanatupa kwa maji. Mnasema sio nyinyi. Mtu itakuwaje sio serikali ilimuua? Wamemtoa kwa hiyo maji, wamejaza viraka za bendera ya Kenya kwa mdomo ya msichana mdogo. Denzel Omondi, mwanafunzi wa JKUAT, alikuwa miongoni mwa wale ambao walienda mpaka parliament. Huyo kijana walimfuata mpaka nyumbani, vile walifuata yule alikuwa amebeba mesh, waliwafuata wakawakidnap, wakawatocha. Don't forget Karen Maina, he was also tortured and he was thrown in a pool of water at the dump site. Alafu Raila Amolo Odinga anataka atituongee na Ruto. Na ndio mjue Douglas Kanja ambaye amekuja kureplace Javed Koome as the Inspector General in acting capacity. Hana uzuri wowote. Vile Koome alikuwa mbaya, Kanja Douglas pia ni mbaya mara tatu. Yeye vile ameingia, ameambia polisi wa Kware, amini police station, akawahamisha wote. Unahamisha aje polisi na hujamaliza uchunguzi? Unahamisha polisi wenye nafaa wakuwa interrogated by the DCI. Utuambia ati sasa serikali ati imekasirika ati inawahamisha. Sisi sio wajinga bwana. Mliwahamisha ndio mufiche evidence kwamba walikuwa wanafanya biashara. Kijana mmoja wa miaka 20 hawezi huwa wa mama 42. Alafu mnapeleka huyo jamaa, mnamfunga. Jamaa anasema hao jamaa walinifinya huku chini nidanganye kwamba ni mimi. Wewe hiyo plot yenye unaishi, hakuna vile mtu anaweza uwa mama mmoja bila kusikia nduru ama kuona hata matone ya damu peke yake. Alafu mnasema kijana alianza na bibi yake na akaua wengine 42. We are not buying that idea. We are not fools, man. Nyinyi mnajua ni nani aliua wale wa mama. Baada ya kujua ni nani waliua watu ambao walikuwa Shakahola, mbona Makenzi alishikwa ako ndani lakini mili ya Kilifi huko Shakahola inaendelea kupatikana? Na tena uchunguzi inatoka, mnatuambia ya kwamba eti government pathologist anaitwa Odor eti amesema ya kwamba hakuna gunshot. Serikali ikiamua kuua mwananchi si lazima itumie bunduki ama namna gani? Yeah. Hey, sasa muache kutuambia ati sababu tumezoea askari ni bunduki. Askari wanaweza kidnap mtu na wanaenda kumdunga visu. Odor, stop telling us that there were no gunshots on their bodies. Anybody can die from any kind of nature. So the perpetrator should be brought to book. Mwaje kutumia kijana mdogo, mnasema ya kwamba aliua wamama 42. Evidence yenu mnanunua suruali za wamama mbili zinafanana kala. Sisi sio wajinga.
Kwanza suruali za wamama wengine zinakuanga zimechomeka hapo katikati. Hizo suruali zilikuwa mpya bwana. Mnatudanganya ati hizo suruali ati zilikuwa za wamama wenye walikuwa wanashikwa hapo. Eh? Tunaonaanga suruali wamama huku nje wameanika masuruali zimechomeka hapo katikati, sijui ni asidi gani inachomanga. Nyinyi mnatoa masuruali mpya za redi zinafanana. Mnasema ni evidence. Joto gani wewe? Alafu mnaleta laini za Airtel peke yake. Wamama 42 waliamuka wakasema tunaenda kuuawa next week. Tutumie laini za Airtel 42. Na mnatoa panga iko na rust. Mnatoa hardware. Mnasema hiyo panga ndiyo ilikuwa inatumika kuchinja. Kweli panga gani mwenye haita itakosa hata damu yenye imekaukia hapa mahali fulani. So serikali ya William Ruto, endelea kucheza na Wakenya, lakini kuna siku mtaamuka hata seta au shaita kuwa leave alone Ruto. Kwa sababu tunawapea nafasi mubadilishe tabia na mnaharibu kila kitu tena. Hakuna siasa ambaye tunaenda kukubali ambaye alitangazwa jana. Kwa hivyo sisi kama bunge la mwananchi tarehe 23 hii wiki inaanza kesho, sisi wote tutakuwa kwa street zote katika taifa letu la Kenya, inji mzima tutawasha. Hii inji sio ya William Ruto ama Rigathi Gachagua. Sasa vita ya Gachagua na Ruto imeisha, wamekuwa rafiki. Vita ya Raila Amolo Odinga na Ruto imeisha, wamekuwa marafiki. Ikifika ni wakati wa kushikana waibe pesa ya Wakenya, wanashikana. Sasa hivi tunaambiwa walimu kuanzia Desemba hawatakuwa na medical cover. Wakati hiyo hiyo mliwanyang'anya 5000 ya medical allowance. Wekea walimu 5000 kwa payslip waweze kulipa matibabu yao. Sasa hivi Macharia anasema because of the budget cut walimu wa JSS 46,000 hawataandikwa kazi. Tunakuambia jaribu uone. Wananchi watatoka watakuja mpaka ATS, mtuambie kwa nini. Ofisi ya second in command bibi yake, bibi Rigathi Gachagua, anataka 2.7 billion ati ya ofisi yake. Na ofisi ya bibi ya Ruto inataka 1.7 billion. Kwani tulipigia hawa mama wenu kura? Waacha Ruto na Gachagua wafanye kazi, miezi mbili imebaki waende nyumbani. Members of Parliament, I know you are assuming the National Assembly this week. Enda agenda ya kwanza, hakikisha ya kwamba reconstitution of the IBC imemalizika. Once you have reconstituted the IBC, Ruto aende nyumbani, MP waende nyumbani, tuende kwa fresh election. Unajua mnadhani ati Ruto angekuwa ameenda? Ruto angekuwa alishaenda last week but one. Tumemspea kwa sababu tunataka atengeneze IBC. Ndio maana akitoka tunapiga kura sasa upya. Ni nini amshiki maneno haraka? Tunataka Ruto aende nyumbani, MP waende nyumbani, lakini waende tu kama washamaliza kuweka commissioners wa IBC wapya. Na tuende kwa kura. Na kama hiyo jeshi ndio ita take over, wacha ikuwe hivyo bwana. Kama Mungu alishapanga kitu fulani ita happen, kivipi? Hawezi ukazuia. You cannot prevent an idea whose time has come. You cannot stop an ejaculation whose time has also come. So, William Ruto, you either shape up or shift out. You are not there because we have run short of potential people who can run the government of Kenya. Mbona ni wewe tu wa kwanza katika historia ya Kenya umeingia mambo ikaharibika? Unatolea wananchi stima, unatolea wananchi subsidy kwa chakula, unaandika kabila moja peke yake kwa parastatals, unapiga kifua, unapandisha mafuta ya gari, unapandisha raw material, kampuni zinafunga, zinafuta wananchi kazi. Wewe ni nani bwana? Wewe ni nani? Na at least sukule basi. Kula basi upate mwili at least. Umeng'ang'ana kufanya mambo mabaya na afya yako pia inadorora. Kula. Ruto uko seta, usikula bwana, utaangushwa na upepo.
unaibia wa Kenya, unawapandishia tax na wewe mwenyewe ukuli. Mawazo itakuwa mzee. Eh? Wacha kudanganywa na Raila Amolo Odinga kwamba atakusaidia. Raila Amolo Odinga nyumbani hata asikizwi saa hizi. Tom Ojenda wako hapo, Raymond Omolo wako hapo. Mbona hako waweka kwa serikali yake? Kino wale wako hapo. So baba, tumekusupport ya kutosha, enda kando vijana wa take over. Sina mengi, mniite Robert Makoha Wangoho, rais wa bunge la mwananchi la Nakuru.